Isha kwa changamoto tena. Gesi imeisha. Mkaa wenyewe bei 1500 mimi natoa wapi sasa hivi ya mkaa? Njaa itaniua. Tole yenyewe ule umeharibika. Ngoja nimpigie huyu jamaa hapa. Hapo kesi nimwambie hata kama hapa fanye mpango. Habari yako baje? Bosi bwana, habari? Salama bwana, mimi tatibu bwana. Salama bosi. Bwana bosi, kuna changamoto hapa. Changamoto kwako kila siku umezoea bwana. Nikwambia uje huku Moshi bwana wewe. Huko na ile jambo tunakuta busy tu. Ona nani ada tu maisha yako yenyewe yako wapi ndugu yangu? Sasa tutafanyaje bosi? Ndio hivyo tunaungaunga. Sasa bwana, ile toroli lako bwana bovu. Yaani hapa nitaka niingie mzigoni leo, sijaingiza chochote. Yaani manake hata pesa ya hesabu yako sina leo. Sasa bwana wewe, toroli nimekupa ndugu yangu bwana. Toroli nimekupa unachukua kufanya kazi. Sasa unachukua utema kwa mtu katengeneza. Beli jamaa. Bosi, bearing imeharibika bosi. Yaani bearing imeharibika, nashinda kufanya chochote. Hapa mimi nimekupigia unisaidie chochote. Yaani hata kama utanitumia hata 3000, 5000 ili nile. Chochote hapo. Sasa kwenye chochote hapo mimi siko da. Bosi, fanya hivyo bwana bosi. Unajua mwenzako njaa ujue itaniua bosi. Nimesema siko da. Vitu vingine unavumilia na. Vile unavumilia bado. Vitu vingine vumilia. Juma. Kwa mwelewa bwana. Nakata simu. Sababu bosi anasema nivumilie njaa. Nani anavumilia njaa jamani? Wale zangu kwa. Sana nalaje na njaa hii. Bwana hiki nje naweza nikapata chochote. Sasa mimi kwangu karibu. Karibu mdogo wangu karibu. Karibu. Karibu mdogo wangu. Shida gani ndio Tenga nimekuja na shida. Yaani na shida sana. Hiyo mimi kwenye maisha yangu kila jambo ninalofanya naona sielewi kabisa. Vijana kidogo inaleta matatizo ya ngumu hivi. Jana kwani huko kuna watu unaoishi nao ambao wanafanya huko ya ajabu. Kuhusu watu hapana, lakini mimi mganga ninachohitaji sasa hivi ninahitaji kuwa na kipato. Maana kipato ndio chanzo cha mimi kuishi. Sawa, toka uwe na kipato. Kama masharti yake unaweza ukayaweza. Masharti. Kwani mganga unatakiwa kuoa? Hapana. Mganga kama kuna kuoa, mimi sina ndugu, yani niko mwenyewe sina mtoto. Yaani sina hata mpenzi, wapenzi wenyewe wananikimbia, wananikataa. Mwezi la pili. Dawa hii nakupa. Yaani hii chini ya kitanda mimi. Kuna nani unafunga godoro au vito unaweza kwa muda kama wa siku 7 alafu rudi tena hapo. Yaani hii dawa ni ilalie kwenye mtu. Ndio napata hela. Unaweza kupata hela. Nikilalia tu? Kwa muda wa siku 7. Alafu baadaye ukishamaliza siku 7 urudi tena hapa kwangu. Asante mganga. Asante mjukuu wangu. Karibu. Asante. Karibu sana. Yaani nilalie. Asante mganga. Asante, karibu bwana. Karibu mjukuu wangu. Wapenzi wako nana Asman, super dawa. Umechanganya na nini?
Tamu. Sijai kukosea kwenye kupika pombe. Naielewa leo unashuka. Yaani ndo lao, unaenda sehemu mnazi mweupe, muuzaji mweupe. Achana na hizo habari. Unaenda sehemu mnazi mweupe, muuzaji mweusi. Wewe. Hivi. Unaweza kujikuta unaamkia Arusha. Bai kali. Mbona huyu? Nakunywa. Kunywa zishuke. Unajua kwa nini chupa mbili zimelala hapo? Nakunywa. Chini. Huu mnazi lakini mkinywa kama mpapai kwa mbalimbali. Achana hiyo. Sawa. Gazi. Tia umoja. Hii. Amuza. Eka moja hapo. Na Mnakuja kilabuni kundi alafu mnaagiza pombe moja. Oya, wape mbili. Moja bili yangu. moja unanipa wewe. Wapi? Acha baya kulisha bosi. Yaani mnazi. Sasa kuambia mnazi mweupe hapa anauza mweusi. Nani kasema? Cheupe dawa. Ila ujue bwana, yaani kusema tu ukweli. Yaani kama TBC ukweli na uhakika. Sawa? Ngoja bwana. Unajua kuna vitu vinachekesha kama nyimbo ya Mario. Na hivyo vitu vinavyochekesha ndugu yangu mimi nikikuangalia unachekesha. Yaani unanichekesha. Unajua mwanangu wewe mara kwanza ulikuwa una hela. Yaani ulikuwa una hela kwa kweli. Unauza sio nyumba ya dada yako, sio nyumba ya shangazi yako, sio unauza sio nyumba ya dada yako, sio ya shangazi yako, sio ya nani nini. Yaani unauza nyumba sasa hivi unakunywa mnazi na kofia yako kama msimamizi wa mashamba ya tumbaku. Unakunywa mnazi alafu eti umeenda kupanga kale kachumba kadogo, yani kachumba kamekaa kama store ya kuhifadhia vifaa vya baiskeli. Unakaa na dada zako, wajomba zako, mmejazana kama siafu vile wanao. Ewe ya nasa bana. Inakuhusu? Yaani wewe unakunywa pombe unatengeneza alafu utakosako. Wewe unapoka na kunywa pombe zimekushuka. Unaongea jina hili inakuhusu. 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 Nyinyi hapa hakuna kugombana. Nini hakuna kugombana. Hapa kuuza pombe kama mnataka kugombana kama gombaneni huko. Sitaki makelele hapa. Tajiri una baya usigombane. Sasa na wewe unatetea. Sio kama natetea. Kwa hiyo nyewe mnywe pombe hapo mpigania baba kapiganeni huko. Acha hiyo pombe. Wewe umesahau kuwa mimi umsingi. Nimesahau nini? Umsingi wa pombe nimekupa mimi. Bado nikija hapa pombe wanimzea. Hii dharau. Msingi wa pombe umenipa leo. Toka zama za kale huko nyuma unakuja kuongelea leo. Tulishamalizana mimi na wewe ulinikula na mimi nikakupa. Wewe. Tulishamalizana mimi na wewe. Hauna deni, sina deni na wewe. Kwa hiyo ulipe pombe hapo. Niambie sina kuuzia pombe. Sasa. Wewe ulipi nini wewe? Wewe. Shara mimi. Ulipi una hela. Niguse. Wewe. Niguse. Nenda polisi. Toka. Nenda ndio hata hivi. Chakula zako sana. Kafuku tu sasa hivi mbaki una hata 100. Nenda bwana wewe. Chakula vyako. Nenda. Na chumba kimoja na dada zako kalale mbele. Kwenda huko. Nenda bwana. Nenda usiniharibie siku saa hizi. Nenda. Baraka kulewa tu kila siku. Chumba kimoja na dada zako. Sasa unaongea. Sio naongea na nyie msingilie mambo ambayo hausikani. Kanywa pombe hapa inazia alipi. Nenda. Kufa kabisa. Hatuna sala.
Sitaki kesi hapa. Mimi sarali. Nenda wewe. Nenda huko. Wewe. Acha hiyo. Ina maana njia hujui. Toka njia hiyo huko. Na nisikuone tena hapa ole wako. Wewe. Nenda. Wewe yakulali. Wewe. Nikikufuata hapo wewe. Kula nimeuza nyumba umekula na Nikikufuata hapo wewe. achana na hilo. Siku leo umempa 3500. Nenda bwana. Ile huyo. Alafu na nyie naombeni hela yangu. Naombeni hela yangu kabisa, sitaki masiala na nyie. Mnakuja kunywa pombe hamna hela. Nataka hela yangu nimesema. Yaani naombeni hela yangu. Nini tena shemeji? We, mnasemaje? Mimi sio shemeji yako, sitaki. Naombeni hela yangu ya pombe. Basi tutakuletea. Basi ngoja tukaongea na Taji. Ole wenu. Ya sabuni hamna pombe. Wewe kaa hapa, unaenda wapi? Tutakuletea. Pete 1500 na kwangu hapa. Ole wenu. Huko nje tena nyie mtani msinipe hela yangu. Pumbavu nyie. Pete 1500 na kwangu. Nenda huko. Pumbavu. Wewe baraka kunywa pombe tu kutokuwa na hela. Mbe shemeji. Nenda shemeji, afu hiyo kauli yako siitaki. Shemeji yako nani? Mimi sio shemeji yako. Wewe. Nataka hela yangu. Wewe. Unaenda wapi? Unataka tukimbie, si ndio? Unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Amna, nilikwenda kuwachukulia stuli wageni. Acha uongo wewe. Wewe ukoje lakini? Miezi mitatu sasa imepita tunakudai hela za vikoba. Unataka ukimbie leo? Mimi leo nitalipa. Tukuvumilie. Miezi mitatu sasa imepita tukuvumilie tu. Wewe nani? Amna. Sio mpaka mnijazie wapi. Mimi leo nitalipa. Ni kimoja tu. Sasa sikia nikwambia, tutaka ongea sana, hatutaki papala wala nini. Fanya kazi yako. Fungua mlango. Amna, mimi dawa zangu nipeni mwezi mmoja. Tumekuchoka. Wiki moja hapa. Umeshindwa kulipa miezi mitatu, tutalipa wiki moja. Mimi nalipa pesa yenu, lakini mimi nilifiwa, ndio maana nikaenda msibani kwa nikatoa mchango. Muongo, umefiwa wapi wewe? Unataka tukimbie? Hivi mnajua msiba unavyouma nyie? Sitaki kujua. Fungua mlango. Fungua mlango wewe, unataka jamani vitu, mbona mbishi? Ni sio vizuri kujazia nzi. Vipi hapo, kuna shida gani? Mbona makelele mengi? Umeitwa. Wewe bwana, hebu fungua mlango. Wewe dada. Sasa muongee taratibu. Unalala unasikiza mambo ya umbea, mwanaume mzima ovyo. Wewe mzamaji vipi? Umbea tu. Nenda kwa kaoga unanuka. Sitaki kusikia vitu vyenu mnavyoongea, sio kaoge nini? Fungua mlango tutoe vitu tukauze. Tupate laki tatu na nusu. Nivumilieni mimi kimoja, tunaletea pesa yenu akia Mungu tena. Tumekuchoka. Fungua mlango. Amna kweli. Afu wewe dada mbona unapiga kelele sana? Kwa nini msiongee taratibu? Wewe vipi bwana? Eti brother. Shida nini? Nataka kujua. Sisi tunamdai huyo hela. Wewe unaweza kulipa? Mpaka tuna shida nini? Unaweza kulipa hiyo hela? Usipigie na nilio bwana. Wewe fungua mlango, tunataka vitu huko ndani. Yaani kumbe shida mnamdai pesa. Sasa kama mnamdai pesa ndio kelele zote? Watu wanashindwa kupumzika, mtaa mzima unawasikia nyie. Sasa mnamdai pesa. Mnamdai shilingi ngapi kwanza? Tunamdai laki tatu na nusu. Kwa laki tatu na nusu ndio mnapiga mikelele yote. Mnasumbua watu wasilale kwa laki tatu na nusu. Ni vipi bwana? Hebu subirini. Sasa ndo nini lakini mpaka kuwapigia makelele majirani watu wanaamka. Wewe tunaomba unyamaze. Yaani huyo kaka asipotoka na hiyo hela tutambua sisi na. Nishaambia kabisa nipeni wiki moja tu nakuja kulipa pesa mimi, lakini vurugu. Weka mdomo. Sasa siku nyingine ukifika sehemu za watu msio mnapiga makelele kama haya. Kitu kidogo kama mnadaiana, ongeeni taratibu bwana. Sawa yani. Kuna kitu kingine mnamdai? Hamna. Sasa mnasubiri nini? Sepeni basi. Vipi wewe? Wewe umetoka kusema sasa hivi hapa mimi nanuka. Hamna kangu. Sikile vibaya. So
Sasa unamkumbatiaje mtu anainuka? Vipi wewe? Tajiri. Habari yako? Safi kabisa. Sasa ndugu yangu, mbona hujanifahamisha kama kweli yule binti umekaa na umempata kifo tati kama umeongea naye? Acha basi. Kwa umeona naye? Hivi mjomba wake? We, amekubamba. Imekuwaje tena? Mimi namjua yule mzee anapenda hivi, anapenda pesa. Kwa kwenye jambo hilo mpa imekuwaje? Amelainika. Umemloga bwana. Mimi najua umemloga. Ndio. Sasa basi ndugu yangu, kwa hiyo tukutane jioni, si ndio? Ndio sawa. Basi nitumie sasa 20,000 ile. Umetuma? Ngoja niangalie. Thank you very much. Nashukuru. Nimeiona. Ndio. Okay, basi jioni panga nije kwako. Sawa. Sawa tajiri, una baya. Okay, thank you very much. Sawa. Bwana huyo. Yule baka mloga. Hivi kweli mjomba, lakini mjomba anapenda pesa yule mjomba. Mimi sina ufahamu vizuri, anapenda pesa mjomba. Juma. Eti Juma. Kwa taarifa yako ya Juma wako kahama. Amehama? Kamia wapi? Amehamia wapi? Mimi nianze kujua mpangaji, kila mpangaji anayehama nijua anakohamia, si ndio? Basta. Samahani mama. Je, unaweza kuwa na namba zake? Unasemaje? Samahani mama, hivi hawezi kuwa na namba zake. Kwa hiyo kila atakaye kuwa na hama, mimi niwe na namba zao, si ndio? Haya machungwa matamu na sio matamu tu, njaa. Haya jomba zangu zile kama amekula leo. Jamani, huyu si Juma muzanaji? Juma ni wewe? Wewe si Juma wewe? Habari bwana. Safi Juma, vipi? Baba ni wewe? Baba unatembelea makalio? Bwana, kawaida hivi vitu bwana. Na kweli dunia maskini akipata baba. Juma, kweli wewe? Haswa macho yangu. Una gari? Juma unatembelea gari? Juma wewe muuza maji? Jamani. Hello babe. Upo wapi? Mbona umenielekeza hapa eneo la karibia na bodaboda afu sijakuona hapa? Asa babe, ungeniambia kama hapa haupo. Wewe ungeniambia upo sehemu gani kabisa nikufuate ulipo. Wewe unajua mimi subira uaga sina kabisa. Basi sawa, nisubiri nakuja hapo sasa hivi. Usiondoke sasa hapo, usije ukaondoka tena ikawa shida. Sawa. Baba unaenda? Kwa heri bwana, mimi naenda. Baba, hata buku tu baba, nile machungwa.
Nitakupa basi nikirudi hivi. Sawa. Haya bwana, sawa. Jamani, hata buku unaenda? Jamani, kijana anatembelea makalio, alikuwa anauza maji mchafu, leo na gari anashindwa kulipa hata buku. Haya bwana, bai bwana. Kanikumbusha kipindi kile na mimi nilivyouzaga viwanja vyangu, viwanja vya dada yangu, nikaenda pale Kilimanjaro, nikahamia baa, na mimi ningekuwa na gari sasa. Inauma. Mume wangu yule msichana ambaye msumbufu swali kashalipa ile. Okay. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nauliza iende katika akaunti ama tuongezee katika matumizi tu madogo. Kwani amelipa shilingi ngapi? 3.5. Oh, 3.5. Sasa cha kufanya, si unajua shamba kuna watu na vijana kule. Ndio. Sasa cha kufanya kule watumie 200,000. Sawa. Sawa. 100,000 iliyobaki tumia wewe. 50,000 iliyobaki mtumie mama. Tumeelewana? Okay, nashukuru sana. Usijali. Alafu kingine, mke wangu, nishakwambia mimi sitaki ufanye kazi na watu wasumbufu na nitia aibu. Mimi nimekoa, ukae nyumbani utulie. Ni sawa, lakini sikuwa na peke yangu. Nienda na Stefan. Sawa. Lakini wakati mwingine chagua watu kufanya nao biashara ambao sio wasumbufu. Tumeelewana? Sawa. Kwenye video yetu slide kimoja. Nenda pale kwenye kochi. Asamona kata. Nisikize, nenda pale kwenye kochi, kwenye pale chumbani pale. Kuna diary yangu. Kuna message nataka nirekebishe hapo ili kusudi tuendane sawa na. Sawa. Sawa. Na kuhusu hiyo simu. Kama nishakwambia kama mtano kishakuwa umerudi kutoka kazini. Simu zina wazee wengi zangu wanataka kahawa. Shauri yako. Sawa, labda kudiscuss kuhusu hiyo simu. Yes, hello. Halo. Mambo. Poa, nani? Samani, simu yangu ilikuwa mbali kidogo. Mjeshi. Nilikuwa nataka nikwambie kuhusu ile jibu lako. Nilikuwa nikwambie hivi kwamba nimekubalia. What? Nimekubalia. Wow. Asante sana. Sasa nisikilize. Kwa kuwa umenipa habari njema, siwezi kulala bila kuonana na wewe. Sasa cha kufanya, fanya juu chini tuonane usiku huu. Sawa. Aya, poa. Na kutumia location, sawa? Poa.
Sitakuwa kwenye breakfast kweli. Mbona naona kazi? Nimeangalia kote ya mna. Mambo mengi. Ndio kwa nisa kazi. Achana na. Sawa. Kanieleje chakula basi? Maana ni sikia njaa. I say, siamini kama muda huu nipo na wewe. Ndo mimi. Kweli? Nimefurahi sana. Nikwambie kitu? Sasa huu ndio muda ambao nataka nikafanye kila ambacho nimekaidi kufanya. Nitafurahi sana kaenda ukatimiza. Macho yangu haya ni macho yangu au macho ya Mwenyezi Mungu? Kweli haya, hii biashara ya ukahaba umeanza lini? Ankoli mwanangu kipenzi, Neema, umekuwa malaya wewe wa kubananishwa vichochoroni usiku huu. Haya, pale nyumbani hatuna geti kali, umeruka ukuta. Haya, wewe toka lini usiku huu ukawa huko? Haya wewe, na wewe kibonge mwepesi, umekaa na tumbo tu. Wewe sina mzaa huyu. Baba, nini? Naomba nisamee sana. Unajua niko hapa lakini sina nia mbaya kabisa na binti yako. Nina nia njema kabisa kwake. Hata mimi naona una njia njema kweli. Ukimtandika mimba hapo itakuwa ni njia njema. Na wajua nyinyi mnawashauri ukiona mmewazidi umri. Ungekuwa smart. Ungefuata taratibu. Kwanza huyu bado. Nani mjomba? Mimi na imani ungenisamee afu tufuate taratibu. Hapana, sio ufanye taratibu. Hilo ni kosa la jinai. Polisi wakijua inatakiwa ukamatwe. Ukawajibishwe, ukawajibishwe. Huyu ni mjomba. Mjomba. Kwa kuwa ni usiku hatuwezi tukaongea tukamaliza. Cha kufanya, mimi ngoja nikuhusu ondoke. Alafu mambo mengine tutafuata taratibu. Naondoka vipi? Unatakiwa uwajibishwe. Haiwezekani, hapana. Hii hapa mjomba 40 inajua itakutosha. Ya kwangu ya kwako. Bure tu. Mjomba ondoa shaka. Mimi jina nampenda. Nimeomba msamaha kwa sababu ni usiku. Ila tutafanya taratibu. Nilijua kijana wa kiume, unajua watoto wengi sasa hivi wauni. Mwanangu, ankoli, uko sehemu sahihi. Yaani leo hata hela pombe nilikosa. Hujashangaa kuniona mzima mpaka muda huu. Baba, naomba tarudi salama kuwa naye tu. Anakuja sasa hivi mjomba. Uchelewe kurudi nyumbani. Uchelewe mwanangu. Ankoli. Mambo mpenzi wangu. Mbona kimya? Wewe, nani mpenzi wako? Kwa ina maana unikumbuki? Hivi wewe leo unafikiri timamu kweli? Mimi nitawakumbuka watu wangapi hapa duniani? Jamani, mimi si mpenzi wako ambao tunakaa pamoja. Sikiliza mimi. Mimi simfahamu, sio mpenzi wangu. Wewe mwenyewe. Juma, bwana usinifanyie hivyo, mimi ni mpenzi wako. Bwana Juma, acha hizo, kwa mimi nisahau. Niache bwana. Mimi ndio yule tunakaa pamoja na kusaidia. Hata usichokijua hapo ni kitu. Afu wewe dada sikiliza. Unajua siku hizi kuna vichaa wengi sana mtaani. Na hisi moja ya vichaa ni wewe hapo. Sasa kukusaidia mimi ni mpenzi wako. Yaani kukupa msaada leo unajiita mpenzi wako. Nataka nikulipe fadhila zako. Mimi sikiliza. Huyu dada alikuwa anakaa naye nyumba moja. Nilimsaidia, alikuwa anadaiwa sio na kausha damu, sio nini. Nikamlipia 300 na Kwa hiyo kuna kitu mtako imani kulidhalilisha, si ndio? Au unataka kujulikana mtanzo wako wewe shirika la msaada? Wewe nahisi unijui vizuri mimi.
unanipigia kelele mimi? Wewe unajua mimi ni nani? Wewe ni mpenzi wangu, kwa nini naanza kusema chochote? Kwa sababu napigania penzi langu. Sije kuwa na mpenzi chizi kama wewe. Nakwambiaje, sikuachi una kuna nani. Hebu toka bwana hapa. Hivi una akili kweli wewe? Usinifanyie hivyo juu. Hebu tuondoke wewe. Dogo amejipata sana kabisa. Yaani safi sana. Sio yule Jumanne ambao nilikuwa namjua. Hilo halina kificho kaka. Sama. Alika hata nje nilipoingia pale gari lake. Jamani. Mtu sio nyau. Jumanne amejipata. Hayo ndo maisha ambayo tulikuwa tunayahitaji kabisa. Tunahitaji maisha. Jumanne! Mdogo wangu. Uncle vipi? Nzima uncle. Kaka, vipi kaka? Shwari. Ewe. Karibuni. Karibuni sana bwana. Asante sana. Ngoja kwanza. Tuje cheers kwanza nani. Unajua? Sasa ndio naamini kwamba hii damu yetu. Hii damu yetu kabisa. Kwa sababu wanasema kwamba maji hufuata mkondo. Hatimaye kafuata mkondo wetu sisi ambao tunauhitaji. Naam. Kwanza nikupe hongera sana kaka. Asante kaka. Hongera sana. Hongera. Una gari kali sana Jumanne. Ile gari ni ya kinyama. Umeua. Hapo umetisha. Unajua mimi nafikiri haya mafanikio cha kwanza atushukuru sisi pia. Sasa mimi Jumanne, yani inabidi ukae chini ufikirie kwamba nina bro ambaye alinifanya nikapiga hatua. Yani haya mafanikio yametokana sababu ni bro. Me, Ramio, I'm your brother. I'm proud of you. Sasa kitu kimoja, unajua kwa nini nakwambia ujivunie? Nilikuwa nakukumbusha naamsha akili yako. Akili yako Jumanne ilikuwa imelala. Ilikuwa haiwazi chochote. Yaani ningekusahau kukukumbusha, Jumanne ungekuwa ni fala wa kutupwa. Lakini kile kitendo cha kukutimua, yaani kile kitendo tulichofanya cha kumtimua Jumanne, unaona kinimfuza good. Ndio na matunda yake. Alafu pia kingine Jumanne, usije ukasahau hata siku moja. Sisi ndugu zako. Mimi ni brother wako. Anafuata afu huyu mpwa wetu, mtoto wa dada. Mwangalie mama. From Dubai. Sasa hivi tunajivunia, tuna watu wanaenda Dubai. Familia yetu iko kwenye mstari. Sasa kikubwa zaidi, sisi hatujaja kupiga ngenga nyingi hapa. Tunashukuru kwa vinywaji. Tumeshawaka. Itifaki imezingatiwa. Muhimu, tuko hapa kukukumbusha pia. Jumanne, watu wanakuita Tajiri Juma, ila mimi nakujua kama Jumanne. Tunamjua kama Jumanne, ni ndugu yetu. Sasa tuko hapa kuendelea kukupa ushauri. Hatuwezi kukuacha wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jumanne, sisi hatuwezi kukuacha ukaangamia kwa kukosa maarifa. Nasikia sasa hivi unachovya. Yaani Jumanne, leo
Jumatatu unachovya rangi nyeusi. Jumanne kama jina lako unachovya rangi nyeupe. Jumatano unachovya munene. Alhamisi unachovya mwembamba. Ijumaa unachovya mrefu. Jumamosi unachovya mfupi. Yani wewe ni chovya kitu ambacho na kikubwa ambacho mimi naumia zaidi, kinaumiza mimi kama ndugu yake wa damu kabisa. Yaani anachovya pia ni malaya. Yaani si hadhi zake kwa jinsi mimi alivyo. Anatia aibu. Kwa hiyo mimi nashauri atafute mmoja hawe. Na mjomba yani kikungana sasa hivi ankali na zamani yani uko tofauti sana. Yani ankoli wa sasa hivi yani upo complete na mama vile. Complete. Yani hata upo yako yani ndio ile ni mtoto wa dada. Kabisa. Umeongea hapo. Na nilikuwa Dubai, nimetoka hapa nimekuja kukutembelea ankoli. Eka safi sana. Yani hadi mpwa wako huyo ana umri mdogo sana. Lakini anakushauri kitu cha msingi. Kwa hiyo sisi tuko hapa kusimamia hilo. Jumanne oa. Kwa mara ya 3 Jumanne oa. Haya mambo ya kuchovya acha. Kwanza hawa malaya wanamaliza pesa. Wanamaliza pesa zako. Alafu mwisho wa siku isije wakamaliza pesa ukarudi kule ukaanza brother Ramio naomba unisaidie pesa. Come on. Sitaki, nachukia hiyo. Usudi kule kutoka. Kule ni kubaya sana. Asante tuelewa. Nimemaliza. Sasa sisi hatujamaliza. Ila nimepiga pause kidogo tukusikilize na wewe maoni yako. Unalizungumzaje swala la wewe kufanyaje? Oa. Taendelea kama kuna cha kuchangia. Tuongeze jinsi. Akatoka hapa kwa ajili hiyo, lazima tujazie. Unajua ndugu zangu. Jamani wewe. Kuna kitu kimoja natamani sana niwaambie. Sema. Kuna habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusuf au Joseph. Namjua. Ni mtu ambaye alikuwa amekataliwa kabisa na ndugu zake. Lakini kukataliwa kwa Yusufu kulimletea matokeo mazuri sana baadaye. Good. Yes, safi. Amekuwa. Hakuna mtu yoyote ambaye atakataa kile kitu ambacho mmenishauri. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja atakataa vile vitu ambavyo mnanielekeza hapa. Mtu yoyote atavisikiliza na kuvitia akilini. Na kwa swala la mambo mlionishauri kuhusiana kuwa na ndoa, kutumia pesa vizuri, ni masuala yote ni masuala ya msingi. Lakini kuna kitu kimoja. Tua kama hizi za kutembeleana zilikuwa zinatakiwa zifanyike toka kipindi kile ambacho mimi nipo shimoni. Jumanne, kipindi huku hueleweki, tukutembelee. Tunakuja kufanya nini wakati tayari sisi tushakwambia upambane uingie kwenye reli. Sasa huu ndo wakati wa sisi kuja kwako kukwambia kinachostahili. Au mnasemaje? Kabisa, kwa sababu wanasemaga ndege wafanana nao ndio wanaruka sehemu moja. Kisha kufanana kipindi kile tunazaje kufatana wakati tayari ulikuwa Abu Swani Abu Dani. Tena wewe tena wewe usiongee kabisa. Hivi wewe unajua kipindi unasoma zile pesa zilikuwa zinatoka wapi? Kipindi mama yangu anauza pombe mimi ndo nilikuwa namsaidia. Sema mama yetu. Wewe umesoma mpaka umekuwa sasa hivi una maisha mazuri. Hujawahi kunikumbuka hata siku moja kwamba kakako nipo kwenye shida. Ankani? Naam ankani. Wewe ulikuwa Dubai? Si unafanya biashara? Kabisa. Uliwahi kuwaza kwamba kuna mjomba wangu yupo Tanzania anaishi maisha ya shida? Uliwahi kuwaza? Ankali niliwaza ndio maana nikakuacha ili upambane, ujue uchungu. Unajua kupambana ankali unapata ule uchungu utafuta hela. Nipate uchungu. Alafu blaza, mimi nakuheshimu sana. Yaani mnakuja nyumbani kwangu mnanipangia matumizi yangu mimi. Yaani pesa nitafute mimi, nyinyi mnipangie mimi matumizi.
Mbona nilivyokuwa sina hamjawahi kuchukua miguu yenu hii kutembea tembea kuja nyumbani kwangu kuniambia kwamba bwana, ili uwe na pesa fanya hivi fanya hivi? Are you serious bro? Sasa mimi nilikuwa naona ili tusiendelee kugombana, mimi nilikuwa naomba mtoke. Mayu we. Kaka. Atufukuza. Tuondoke. Hapana. Labda sisi umeshinda siku kutolewa. Sawa? Sisi hatuna nia mbaya na wewe. Lengo letu sisi tukuelimishe pesa zisipotee. Lengo sisi tukuweke hapo ushikilie. Ukinini utarudi tena kule kwa zamani. Sisi hataki tena kukuona tena kule unaomba. Mimi hapa nadhani nimeongea lugha nzuri kabisa. Lugha adhimu ya Kiswahili ambayo inaeleweka na kila mmoja. Nimesema hivi, ili tuendelee kujenga undugu wetu, tusisababishe matatizo. Nilikuwa naomba wote mtoke. Unasubiri nini? Nimesema mtoke! Sihitaji kuona mtu nyumbani kwangu. Mohamed. Acha. Bure kabisa wewe. Ameshatufukuza na kutudhalilisha. Rudisha. Sawa. Babe, sasa hivi nimeoga, naona kabisa mwili umekuwa mwepesi, pombe zote yani zimetoka. Unajua babe, kuna babe, ni nini hicho? Kitu gani hicho? Unafanya nini hapo? Sibangi. Yes babe, kwani upendi? Mama. Nani kakwambia uvutie bangi ndani kwangu? I'm sorry babe, nilikuwa sijui kama upendi. I'm sorry. Chochote unachokifanya unaniambia. Leo unavuta bangi unaniambia I'm sorry. I'm sorry. Unanitakia matatizo. Sorry babe, nilikuwa sijui kama upendi. No. Kuna kitu gani mimi ukitaka sikupi? Kuna kitu gani ukitaka kwangu mimi sikupi? Unajua unasababisha tatizo gani? Unataka kujua upande wangu wa pili eh? Mbona mapema? Babe. Amka. Jamani, mbona mapema hivi mama? Amka basi. Mbona umeniahidi vingi? Babe, amka. Oh. Amka. Oh.
Mama yangu. Mama yangu. Mama yangu anakufa. Mama yangu. Mimi hapa Fia, ndugu yangu, nifungulie. Nani? Nina shida ndugu yangu, nisaidie. Mimi hapa Fia, nifungulie ndugu yangu, nina shida. Shoga yangu kugonga huko vipi? Kama nina danga langu ndani nataka kuniharibia. Nifungulie ndugu yangu, nina shida. Nina shida ndugu yangu. Saidia ndugu yangu, nifungulie, nina shida na wewe. Na usirudie siku nyingine. Wewe acha tu ndugu yangu. Yule mtu anamtafutia ndugu yangu si kafa? Umeua shoga yangu? Mimi sijaua, haki ya Mungu siwezi. Nisingeweza kufanya hivyo, sijaua. Shoga yangu mimi hiyo kesi hainihusu. Sitaki kabisa kuhusika. Yaani sitaki kuhusika kwa chochote. Mimi nakujua tamaa zako, labda umemwibia mwenyewe, utajua mwenyewe. Mimi nielewe ndugu yangu, sijamuua. Sijaua kabisa, nielewe. Sijaua. Mimi sihusiki kwenye tamaa zako. Lakini yule mtu wewe ndio unamjua. Namjua ndio, lakini wewe ndio umeua. Mimi sihusiki. Shoga yangu mimi nakujua. Hii kesi mimi sihusiki. Mama. So mimi sijaua. Ni kweli wewe hujaua. Ile nyote inabidi mupotee na mufe kabisa. Kama kaka wa familia nasema kabisa nimefurahishwa na jambo hili. Hii ni sherehe kama alivyosema ndugu yangu kwamba kuna kuzaliwa, kuoa, kuolewa na kufa. Sasa mdogo wangu Jumanne ametimiza sherehe yake ya mwisho, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe yake au kusherehesha sherehe yake. Nisio mwongeaji sana, tunavyoonekana hapa ni ndugu zake, mimi ni kaka yake, huyu ni mjomba yake anaishi Dubai, lakini pia huyu ni ndugu yake. Kila mmoja ana kazi yake hapa. Tunashukuru familia yetu ilikuwa imekaa kwenye mkondo wa pesa. Sio kwamba najisifu, hapana. Tumebarikiwa pesa. Kwa hiyo kama tumebarikiwa pesa, sisi hatuwezi kugombania mali za marehemu. Au sio bwana? Ahmed. Hatuko tayari kugombania mali za marehemu kwa sababu sisi wenyewe tunajiweza. Kwa hiyo basi, kama kaka mkubwa ninatangaza rasmi, hii nyumba tunaiuza. Tena tunaiuza kwa bei che kabisa. Hatuwezi kuendelea kubaki na mali ambayo hatujui mwenzetu alitafutaje. Ni ghafla mno. Ni ghafla mno. Jumanne mimi nilimjua vizuri sana, lakini ghafla akawa na pesa na mali kama hizi.
Au nakosea ndugu zangu? Sahihi. Kabisa. Kwa hiyo tunaiuza kwa bei che. Sasa basi jukumu lenu ni moja. Kama unajuana na dalali yoyote huko mtaani, mwambie hapa nyumba inauzwa. Kama ni wewe unataka ununue, wewe una baba huko mzazi, una mme wako, una mkeo, mkashauriana, mkaja kuchukua nyumba hapa, itakuwa ni very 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 exclusive. Sisi tunaelewana? Kuna lolote? Labda cha kuongezea hapo anko, labda niseme kwa anaohitaji wa kununua hii nyumba, kama hana uwezo wa kutoa hela keshi, basi ataita hata nusu baadaye akaja akamalizia. Weka kimya wewe. Wewe ndio bure kabisa wewe. Unaona kijua nini katika familia yetu? Jamani tusikilizane. Sawa? Naongea. Mimi namaliza kabisa. Hatutaki hela nusu. Kama mkojo wa mbuzi. Nataka hela cash, not zijae kibunda. Na pia hatutaki cheki. Nataka hela cash. Sawa? Nataka hela cash, not cash. Mjomo kaka Anodi asemaje hapa? Alafu wewe jina la Anodi naitwa Ramio. Anodi nicha likataa. Mbona ni force? Alafu huyu na ikitoka nyumba ikiuzwa huyu atakuwa 200,000. Sasa kama alivyosema ndugu yangu. Sawa? Kama alivyosema ndugu yangu tunahitaji cash. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Basi niwatakie jioni njema. Ambayo hamjashiba kapitieni pale jikoni mtawekewa chakula. Bwana mjomba, najua hujashiba, kachukue chakula pale jikoni, uweke kwenye mfuko, ukale. Vipi ndugu yangu bwana, yaani mimi mwanangu nimekuita hapa kwa sababu siwezi kula ule kwako. Yaani wewe ni kama pesa zimepatikana kwa njia fulani hivi. Yaani yule jamaa alikuwa ana kazi, alikuwa anakota makopo, leo na kesho kutwa kafa, inakuja pale wanapika sima pilau, wameka sio samaki, kitu gani, na ndugu zake wako wamevaa suti wamependeza kabisa. Unachukuliaje kama soft limaso wale ndugu yangu? Aha, hata mimi nimeshangaa pia kwa sababu zile hela unajua unapata kwa mkopo wenu. Kurupu. Ushafahamu vizuri? Ushaona picha. Hapo nimekufahamu vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikakumbuka zile hela kapataje? Hapo. Chamsete tafadhali. Kama wewe unataka kwetu. Ile nyumba kama unaiona vizuri rangi na haina shida yoyote. Zilizo hamna kitu ndugu yangu karibu ni salama kwa kidogo. Jamani mnahitajika kule chakula tayari. Tunakuja usijali tunarudi sasa. Tunakuja tangulia. Sawa basi mwai. Sasa ina shida. Sasa tunakuja usijali. Mimi siendi kula chakula chao. Kama wewe unataka kula. Wewe hapana. Wewe. Ushiniambia kama hivyo fundi kula. Inawezekana kweli? Basi tuondoke. Hamna muda mwingi. Dalali vipi? Safi ndugu yangu. Salama? Salama kabisa. Sasa kijana wangu umefika muda mzuri sana. Bwana mimi nataka nyumba. Nahitaji nyumba nzuri ambayo ina kila kitu ndani. Yaani isipungue vyumba vitatu ama vinne. Nyumba umepata ndugu yangu. Yaani nyumba ondoa shaka kwenye jambo la nyumba. Kuna kijana fulani anaitwa Juma alifariki juzi. Kwa hiyo ndugu zake ile nyumba wanaisukuma. Wanaisukuma maana ni watoto wa Swahili. Yaani tuseme basi wanaiuza. Wanaiuza. Kwa hiyo ile nyumba bwana rangi inadai na ndani umeme full. Ushanifahamu vizuri eh? Yaani nyumba ni nzuri na geti ina bomba. Kila kitu. Ushafahamu vizuri eh? Na pia kwamba tuseme ni beche sana. Okay. Basi haina shida. Kwa hiyo nyumba ipo. Nyumba ipo ndugu yangu. Okay. Mimi nakuamini sana kijana wangu. Kwa cha kufanya sasa? Ndio. Naomba kesho kaongea na ndugu zake. Kesho tumalize biashara. Basi hilo ndugu yangu limeisha. Tuseme tu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuamke salama salimini, tuanze biashara basi. Nakuamini sana. Sawa ni bosi bwana. Usijali bwana. Haya bwana. Okay, nauli unayo? Nauli. Nenda bwana. Nauli buku tu. Tutawasiliana. Sawa. Ya nauli. Mankani mbona sielewi mbona kama mnanikimbia? Wewe nini? Wewe nyimbo hiyo. Wewe mbona unashoba wewe pesa za watu? Lakini angalau tumeshirikiana kila jambo, wewe kwenye msiba. Tumezeka wote. Nyumba wote kwenye kikao pale tumekuwa pamoja. Tumeuza pamoja. Leo unataka kunikimbia kweli? Yaani haki ya Mungu. Hivi wewe ankali wewe.
Haki ya Mungu, mimi leo ndo najua Wasomali wabishi. Ankali tunajua kabisa kwamba wewe ni ankali wetu, ni mtoto wa dada. Lakini sio damu yetu. Yaani wewe kwenye ukoo hauhesabiki. Tangu lini mtoto wa kike akawa kwenye ukoo? Si ana ukoo wake huko. Wewe nini? Mimi mtoto wa kike? Yaani namaanisha dada yetu, mtoto wake hawezi kuwa kwenye ukoo. Sikiliza nikwambie. Wewe hapo baba yako ni Msomali. Naongopa? Sawa. Na kama ni Msomali, nyinyi si mnachimba mafuta kule? Sasa kwa nini unataka utugasigasi? Hii haikuhusu, ni ya kwetu. Baba yangu Msomali, embo elewa baba. Elewa basi wewe na wewe. Tangu lini kwa mjomba kuna ulisi? Tangu lini mjomba kalisiwa? Sisi ndo ndugu zake. Sisi ndo kaka zake. Tunamlisi, tumelisi. Shobo za nini pesa za kwako? Wewe pesa mtafuta wewe. Ndugu yako ule. Ndugu yako ule. Una vinasaba vya damu? Hana. Yaani wewe vitatu? Hana. Kimoja? Hana. Yaani bure kabisa. Wewe ni wa mjomba Huseni. Unajua mjomba Huseni? Somalia. Baba yangu. Nenda kachimbe mafuta. Alafu nakaa Dubai. Unakuja huku unalilia ulisi kweli? Na ulisi au yani ulisi haukutambui. Mbona unatamaa wewe? Mjomba kumbe unatamaa. Natamani. Yaani leti ningejua ningekuwa sambamba na ankali wangu. Na nahisi nyinyi ndio mmemsababisha hata kifo chake. Yaani kuhusu kushirikiana na anko wako hujachelewa. Anko wako kalala. Haongei, hasemi chochote. Kwa hiyo baba, nenda makaburini tulikomfikia huko. Kachimbue. Lala. Ushirikiane naye. Onyo. Usitufate. Ukitufata hatutaki ushirika kwenye pesa zetu. Hatutaki shobo kwenye pesa zetu. Let's go. Bule. Sawa. Na hiyo pesa hizo zikiisha hizo, mseme kanipigia simu, mjomba yupo Dubai, mseme kaletea shobo. Sawa, haina shida. Nikiwa Ankali. Nikisaela tu kweli jamani. Wewe. Hela tu unanikataa kama hivi kweli? Wewe. Mbona unapiga kelele kwenye majumba ya watu? Watu wamepumzika saa hizi. Kwa nini unapiga kelele kweli? Hivi kwa hata ndugu yangu kweli mtu kweli tumeshirikiana wote kuuza nyumba. Mimi mjomba kweli wananikataa. Mjomba, wewe vitu vya mjomba wewe ulisikia wapi? Kuna ulisi kwa vitu vya mjomba wewe. Wewe acha tamaa, umri wako ni mdogo sana, inatakiwa upambane utafute wewe. Mimi leo ndio nasikia kwamba kwa mjomba kuna ulisi. Wewe pambana wewe, pumbavu mkubwa wewe. Baby, siamini kama unifanya mambo haya. Umeninunulia nyumba nzuri, maisha mazuri, nywele nzuri, and baby. Upenda, lakini sasa ndo unasafiri. Kwanza kwa upande wangu ni kushukuru sana mke wangu. Sawa. Na nitaendelea kushukuru siku zote kwa sababu sikutegemea kama ungekubali ombi langu. Kingine unaona hii nyumba? Hii nyumba ni ya kwako. Ni ya kwako yote. Na nitahakikisha nakufanyia mambo makubwa sana. Wow, nitafurahi. Na kuhusu swala kusafiri wala usijali. Na ni lazima nisafiri kwa sababu unajua kazi ndio inanifanya niweze kufanya mambo yote ambayo nayafanya. Mimi naenda peke yangu. Mke wangu, wala usijali. Kuhusu swala la kubaki peke yako, nimesha seti kila kitu kipo sawa. Kwa hata swala la kwenda kununua vitu huko hautusumbuka kwa sababu kuna watu tayari nimesha seti. Wewe ni simu yako moja unawapigia wanakuletea vitu. Kweli? Yeah. Jamani. Mfurahi. Basi sawa tashinda. Yaani wewe ni simu moja tunapiga unataka sijui nini wanaleta wanaleta. Kwa hiyo ndo asha. Yaani nikwambie mke wangu, nimeplan kufanya vitu vikubwa kuhakikisha familia yako inaishi vizuri. Wewe. Nitakufungua hata biashara. Yaani biashara tu ni. Jamani.
Kama nilivyokuambia mimi nimeoa. Kwa mimi mkongo nishamwezesha kufanya kila kitu. Yanahusiana na masuala ya mikopo. Kwa hiyo sio ndio shaka. Anajiwezesha. Sasa hivi raundi nikisafiri nikirudi nahakikisha na kurudi na kufungulia biashara, kila kitu kinakuwa sawa. Sawa. Fly. Jamani. Usiku umeenda. Hivi kweli mtasafiri bila kwenda kumwaga mjomba kweli? Ni busara tu kwenda kumsalimia na pia kumwaga. Na kumwaga na mambo mengi. Atakuja kunichamba. Hatari. Wale wale. Usiku umeenda. Wai kesho. Mwakulu mlongole kuchola kuna mizimu. Jamaa na mimi yetu tumgolele utajiri kachola. Sasa tulonda mali yetu irudi. Kuna utajiri wetu. Washindwa. Mashariti. Tutegeleza nisikila kafa ile kuna wanu walonda ile nyumba. Naomba wanu. Naomba walinzi wa mizimu. Weze yano ili kuzuia ile nganda. Isichukuliwe na wanandugu. Maskale mchole mkabweze zile mali zirudi kumwetu. Mchole mkafanya ile kazi mtumilo na mizimu. Haya, askari mchole mfanye ile kazi. Haya, vipi? Za huko mtokako? Salama. Nimefurahi, nafarijika. Mjomba kwema? Kwema. Na leo nimeamini mjomba ni mama. Mwanangu natakata. Yaani kila nikikuona naona sura ya Mariam dada yangu. Nafarijika sana. Karibuni sana. Yaani mjomba usipolewa. Unakuwa mzuri, unapendeza. Siko jinganja bado usachi pombe. Sasa wewe unaanza kunipanda kichwani. Naona unatamani kushika masharubu ya Simba. Simba kilala mwacha lale. Au unadhani kila mlevi hupenda? Sio kila anayekunywa pombe anapenda. Siku nyingine hizo mada si maja, achana nazo. Mjomba. Mimi naona tuachane nayo mjomba wangu. Sisi kilichotuleta hapa nyumbani tumekuja kuaga. Kwa sababu kesho nasafiri narudi kazini. Kwa hiyo tukaona sio vyema kwenda kazini bila kuja kumwaga mjomba wetu tupate baraka. Si unajua wewe ni mzazi wetu. Ni kweli? Mjomba ni mama? Ni kweli. Mimi naweza kuwapa lazi. Nikivua hapa. Mjomba tusifike huko mjomba. Nawapa lazi. Naomba niwaombee niwape baraka zangu kama mjomba. Unajua mimi sina uwezo wa kununua fuso wala semi. Japo nina ndoto ya kumiliki gari. Nikaona hichi kwa machinga amepita nikakinunua. Kiwa nacho ndani. Nafarijika na mimi naona wenzangu sana na gari. Na mimi na gari. Basi bila kupoteza muda. Mjomba hichi kigari unaendesha wewe? Wewe bwana. Unajua muda mwingine mimi sina uwezo wa kumiliki Land Rover au fuso. Nikaona sasa kwa machinga wanapitisha hapa nikakinunua na mimi kiwe kinakaa tu ndani. Hata baadaye watu wasemaje na mimi nilimiliki gari. Au kigari. Mjomba naona muda unaenda. Inabidi turudi nyumbani tukaandae safari. Sawa. Ila nisikuache mikono mitupu mjomba wangu. Kuna kiasi kidogo cha pesa hichi. Nitakusaidia. Jomba, kodi. Jamani. Dola ya kuzaa jamani. Jomba. Haya jamani. Nashukuru basi hata mpatiane. Mpatiane jamani. Mpatiane mwenzio. Kwa sababu umeniokoa. Hapa. Yaani kama umejua kodi leo, kodi imekauka. Hapa wiki nzima. Navuta. Basi mjomba ondosha. Mambo mengine tunasema.
Baki salama. Haya sana. Haya, Halima kaenda sokoni na huyu kaka yako naye kashanga mchezaji akamalikamani za kubeti. Yaani mimi nishinde kununua vuzo hata haka. Bwana. Nikiwa nako ndani watoto watipu zangu wanasema bana alikuwa na gari. Alikuwa na gari. Voice call from Box XAM. Incoming voice call from Box XAM. Halo. Halo. Nani? Mimi rafiki yako Suzi. Suzi. Nani? Mbona mimi sioni hapa namba 15 na namba 14? Au yoni? Au umekosea kunielekeza? Bwana, hapo karibu mbele tu kuna kama mbuyu hivi. Hapo pembeni kuna nyumba na maisha mbili. Hamna hata mti wala nini? Halo. Suzi. Maisha hapa kalini. Maana maisha nishachoka tayari. Ndio bakia siku analewa. Nishachoka dada yangu. Sasa unapofikiria ndugu wangu, haya maisha kuna mtu unakusema hivi. Unajua fika kuwa sisi hatuna baba, hatuna mama. Japokuwa mjomba na ujinga wake huo, ila ndo baba kwetu ndo mama kwetu. Sasa tafanyaje? Sio tu ndugu kwa vile kwa dada yetu. Sawa mdogo wangu unachokisema. Ila tukienda kwa Neema, shemeji atatukubalia. Isije tunaenda afu tunatolewa balo. Sasa tafanyaje? Bwana tu twende. Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Basi subiri tumpitie na Suzi. Sawa. Sawa mdogo wangu. Incoming voice call from Desmond. Hello my love. Mke wangu unaendeleaje? Naendelea vizuri mwangu, nimekumisi. Alafu sitoshe nipo ndani peke yangu kama mfungwa. Hata kama sawa nyumba kama mfungwa. Ile nyumba nimekununulia wewe. Hata tena jina lako. So ni maamuzi yako wewe kupangia baadhi ya vyumba hapo ili kusudi upate watu wa kutoa. Au kuchangamsha ndani. Sawa mke wangu? Sawa mwangu. I miss you. I miss you too. Nibusu basi.
Na mimi mwa. I love you too. Okay, see you later, baby. Okay. Jamani, nimeja kuni surprise. No! Aya, vipi shogangu Suzi? Mbona hivyo? Safi. Mimi nilikuja hadi hapo nyuma, lakini Kibaka akaniibia simu. We, jamani mtaku na wezi huu, hawapoi. Sema so mbaya, nilikumisi shogangu. Vipi shule maliza ndio upoka mimi? Mimi shogangu shule nishamaliza. Na kushangaa darasani ulikuwa na akili kama lakini ukaacha. Neema mdogo wangu, mimi nataka nikalale. Una mapema jamani. Sio unajua dada yangu huyo. Akimeza kushiba tu yeye, ataka kulala. Kwa kweli hata mwenyewe nimechoka, mengine tutaongea kesho. Haya, basi ngoja nikaoneshe vumba vyenu jamani. Wageni ni wafalme. Haya. Nijipata shoga. Wewe umesema umekuja na shida. Mbona umelewa? Unaonekana umelewa. Sasa nitakusaidia na wewe nisikilize tu. Sasa umelala usingizi, nitakusaidiaje nini? Andika. Niandike kitu gani sasa? Watoto wamepotea wote. Sasa wamepotea watoto. Wewe umelewa hivi, nitakuandikia nini? Utaelewa kitu gani nitakachokuandikia sasa hivi? Kwa hiyo usifai kusikilizwa. Sitakusikiliza kwa hali uliokuwa nayo. Bora uondoke. Nenda tu. Ondoka, nenda kasikilize na wengine huko. Wewe umelewa. Inaumaka hiyo. Wote pumbavu. Hakuna wajinga wote. Watoto na watafuta hawaonekani vizuri kote. Elo Subai. Aba, Subai. Unaona penzi chini huko. Safi, hiyo unauza nini? Hii waleti opena. Hii hapa. Hii 20,000. Chukua 10,000. 10,000. Kaka 19 hapa. Bwana hebu nibishe. Leo ni nzuri kali. Hiyo ni maji. Hakuna hii vitu achana navyo. Uone umependeza rafiki yangu. Umependeza ndugu yangu. Sababu 10,000. Kwa hiyo dunia imepungua, yani imepungua sana. Achana nazo. Achana nazo tu. Shika 10,000. Ongeza bana hata tulia maswali. Nikikutafuta uwezo yani? Naitwa Makwaya. Umeenda. Pamoja. Sawa. Hapa imekuwa vijana kabisa. Trend. Sema vijana wanaweza kujua WhatsApp wakalipungua. Suzi,
Susi. Mbona nasikia maumivu? Nasikia maumivu. Darima nimeingiliwa. Darima nasi unaingia nasikia maumivu. Nimeutunza usichana wangu tangia niko shule. Nenda kumweleza nini mama? Jamani, bwana chini basi. Mmefanya nini kwani? Nema wewe mchawi. Hebu nyinyi. Mimi basi jamani, mbona mnakuwa mbwa jamani? Dada zangu vipi jamani? Tumebakwa na wangu. Mimi najua nipo chini dada yangu. Dada mchawi sana wewe. Mwanangu leo MC umeakanyaga. Wewe sio wakati kila siku kunifunga mimi na kuwadharau. Sawa bwana, tuza tuone. Yaani leo umeingia mtumbi wa vibwengo. Na siku hizo nataka kuforce maji sasa kupanda mlima. Cheza tuone. Mtoto akililia wembe, mwache umkate. Sasa kitu ambacho kwanza usichokijua, Mary Dudu anacheza nayo hapa. Mimi nishachukua mke bure, chanika pale. Wazee, yani wazee tungo mzima. Unaona unishindae ndugu yangu yani. Wapi wewe maneno mengi. Wewe mimi nakujua mpambe. Wapi cheza mshamba. Mke upate wapi sasa? Kazi unayo. Aisha waseme wendo wangu baby. Wewe unabana mwanangu wewe. Jamani, that's nice. Hatujaziandika. Ndio kwanza tunazichora. Hilo mbaya. Samani. Hamjanionea jomba zangu. Halima anachoma wakipita hapo. Hatujui. Bwana. Hawajawaona kabisa kweli? Hatujui. Kula hiyo baba. Leo naamini. Sajua tu kama hii dunia ya Mungu au ya mzungu. Sasa njia sasa niachia mwanangu hapo unapita. Pote ya pote, ngoja tufanye maandiko. Cheza draft tu kufanya kazi. Hii dunia
sijui kama ni ya Mungu au pote ya pole. Ngoja tuishi kwa maandiko. Baba. Hamna. Yaani kwa vipi? Wako kidogo umekosea. Kwa kipindi hiki hapa kumpa mshauri mlevi ni sawa kama unatoka hapa unaenda benki kuunja kufuli mchana kweupe watu wote wanakuona. Maana mtu mzima kama sio kuja hapa tuna eti kwa ndugu zangu, yeye na mimi ndo akae kichwa cha familia, akae angalie watu nyumbani. Anakuuliza hapa si kichwa cha polisi hapa. Hamna kazi mule. Yule anaendekeza pombe sana. Mwache, pombe si unaweza muhimu cheza kwanza. Sio kasikilizia au pombe si nini mlezi kaja. Tena mkibaruzi hapa. Na wewe shakanyaga kingi inaondoka kabisa hiyo, uone? Basi. Mbona delay? Incoming voice call from Desmond. Hello. Salama. Hata sio salama. Yaani kuna shida mume wangu. Yaani nakuomba urudi, na ukirudi tusichukue hata masaa la sekunde, tuame katika nyumba. Sasa mimi nimechoka. Yaani nishakwambia nimechoka jamani. Kila siku vimbongo humu ndani, maruerue, kulalwa nilalwe na asubuhi nijikute nipo uchi. Jamani nimekuambia mimi jamani, njoo tuondoke jamani, sitaki kukaa kwenye nyumba usikii. Yaani mimi nakwambia kitu naomba mawengi. Mungu fanya kwanza urudi. Maana mimi nishachoka. Nalala najikuta nipo uchi na pia nimeingiliwa. Naona kabisa nimeingiliwa na dalili zote tunasiona. Bwana rudi. Ni siku 3 tena. Basi fanya hata siku 2. Okay. Sawa. We Suzi. Suzi. Mbona chechemea? Nimeumia. Umeumia? Ndio. Kilichokuumiza? Nilikuwa kule kwa rafiki yangu kule juu nikadondoka. Haya. Nenda. Nimeumia. Vijana washapita na wewe, washakudanganya. Mtoto sasa hivi mlivyokuwa hamna hata akili za kujiongeza. Nimeumia.
Mbona kama una wasiwasi? Mungu bora tu ufungulie. Mimi ndani siwezi kukaa tena kwa kweli. Mke wangu. Bado tuna mawenge? Sasa wewe jamani, kila siku naongea swala hilo ni moja tu. Humu ndani kuna vitu ambavyo mimi sivielewi. Nataka tuondoke. Mke wangu, nimekwambia nimesharudi mimi mmeo, sawa? Mimi ni mwanajeshi, siogopi chochote. Uko kwenye viwanja vya kivita tunakutana vitu vingi vya ajabu. Simbu sasa maroleo mgani ndio anakutisha? Mke Mungu balizana nao kujika wanajeshi. Sasa mbona mkojoa? Mwanajeshi. Ingia ndani. Ingia ndani. Sawa tu. Mjomba, jana nikajua umekufa. Mjomba, acha pombe. Nanzalisha mjomba. Yaani umeanza toma. Unataka mjomba awe kama jana? Badilika mdogo wangu. Najua ni utoto na akikuwa ataacha. Uvivu wa kulima tu. Unanishauri niache pombe nifundisha wewe. Ulinifundisha? Sasa hivi jamani. Za saizi. Mimi shikamoo. Mjomba shikamoo. Dada habari. Mjomba shikamoo. Itanisaidia nini? Maana vitoto vichawi. Yaani vitoto alafu vichawi. Haya, kilichowaleta hapa nini? Haya, mnataka kunitoa kafara na mimi kama mlivyowafanya hawa? Mlioyafanya hayajatosha? Mjomba, naomba nisikilize kwa makini. Mimi na imani mke wangu Neema sio mchawi. Kwa sababu hicho ambacho kimewakuta ndugu zake hata mimi pia kimenikuta. Muda sio mrefu. Ndio maana tumekuja hapa kwako kupata msaada mjomba. Ili tusaidie. Kama kuna mtaalamu namjua, tupeleke huko tukapate ufumbuzi wa hili jambo mjomba. Tafadhali mjomba, tunakuomba msaada wako. Tuko chini ya miguu yako. Mjomba. Kama uko sawa, kuna shida? Niko sawa. Niko sawa. Shida hakuna. Ni mambo tu. Sasa mazito. Nani Halima? Abembe. Kaletea koti langu. Sawa. Haraka bwana. Akamuka. Bwana natoka bwana. Usije ukaacha nyumba hapo kama acha Halima peke yake. Hapa mimi. Follow me. Thank you.
Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Bwana Hankali. Naam. Shida nini ndio maana umerejea? Mimi ni shida mashariti. Mimi naweka tu na kula pombe mwanzo mwisho. Sasa mbona hapa naona kuna wageni umenijia na ugeni? Shida nini? Huyu ni mjomba wangu na huyu nimemwozesha huyu. Lakini sasa kwenye ile nyumba anaokaa, yani kuna tatizo limetokea. Vinyamkela vinatokea vijitu vya ajabu mpaka vinawabaka. Yani kikweli ni vitu vingi. Unabaka wote wawili au? Hapana, huyu amefanya vitu vya ajabu tu, ila huyu kaingiliwa na dada yake, naye kaingiliwa na mwingine shoga yake kaingiliwa. Naomba msaada wako. Hebu angalia kwa hilo. Ngoja basi tuangalie hapa tujue mizimu inatuambiaje. Sawa. Bwana Hankali, tatizo lako nimeliona. Bwana, hii tatizo ni kubwa sana. Hakuna mtu yote anaweza kalimaliza hii tatizo. Acha wewe. Bwana, ile nyumba imenunuliwa ipo Chanika. Ndio. Bila shaka. Ina vyumba vitatu na sebule. Yes. Choo ndani. Vyote vimo. Sasa hii nyumba inamilikiwa na mizimu. Nyumba inamilikiwa na mizimu. Sasa basi. Naam. Ili kulimaliza hili tatizo, wanatakiwa hawa wafuate masharti ya baba mwenye nyumba. Japokuwa nyumba ni mali yao kwa sasa. Wanatakiwa wafuate masharti ya baba mwenye nyumba. Mganga. Masharti yapi yale? Unatakiwa kwa siku lale na wanawake wawili wazuri ambao wamemzidi mkeo. Yaani mganga, kwa mimi sijaelewa. Mume wangu atembea na vinyasi. Alafu mimi vipi kuhusu ndoa yangu sasa? Mganga, siwezi kufuata masharti. Kwa sababu nampenda sana mke wangu. Na isitoshe siwezi kuvunja mimi ndoa yangu. Hankali. Naam. Nasikia vijana wako. Kwa sababu yeye ndo kanunua nyumba, katoa hela. Mimi sina shaka. Kwa sababu mimi nimewaleta hapa kama tunaweza tukasovu. Lakini kama sovu imekuwa sovu suru, sawa. Tuishi hapa. Waweza mkaenda. Nashukuru baba. Nikuacha hata soda leo mama. Wewe nenda. Haya. Kazi hajafanyika. Asante. Alhamdulillah. Wala mina barakati.